Brabra. Mistari moja ilio kabaa mete na zaidi na ikiwa ni pasi na kupoteza wakati. Tunakuja kukuingiria moja kwa moja sehemu moja kule kaskazini magharibi wa kusini upande wa Dhogono. Chekia maneno sasa. Hapa tunakuja kupata kuna vimoda viwili. Chekia maneno. Mtazamaji, hapa kuna jamaa waliamua kufukuza baridi. Upande wa kushoto ni jitu kwa jina la Gary Daniels. Huyu shasha amevaa kofia. Kisha upande mwingine ni Danny Trejo. Ameweza kuandarisha ni kama vile machete. Asante sana. Ala, na this time round jamaa waliamua mtazamaji kukaandaliana. Chekia maneno. Picha letu mafia from Ushago ikiwa hapa bishini kuni kipindi cha lala salama. Twende sasa. Gary Daniels akachomo urako. Chunga sana Danny Trejo. Huyu ni Gary Daniels, former US Special Forces retired commando. Rusha kofi lakini wapi. Gary Daniels yuko fit kabisha. Nakati bado zikiwa nizo shibui shibui. Wapi Danny Trejo mtazamaji anajichocha. Danny Trejo yuwa jichocha vibaya tena zaidi. Watu huyu nitamalizia tu sahi. Lakini sasa huyu ni Gary Daniels makosa. Cheki, cheki ya maneno. Watu moja, walalalalala. Ai, Danny Trejo mtazamaji aliekelewa ngumi moja ya masikio. Ba, kisho ikachemuka. Walala yaye. Aba anacheza bana. Yuwaitwa Gary Daniels makosa.